Eleza sifa za lugha ya mazungumzo, lugha ya daktari na mgonjwa, na lugha ya hotelini. Yaani unaeleza sajili hizi. Sifa za lugha ya mazungumzo. Kwanza, sajili hii huwa watu wawili au zaidi. Kwa hivyo sifa ya kwanza, kuchukua watu wawili au zaidi, au kuwa na watu wawili au zaidi. Huwa ni lugha ya moja kwa moja. Hakuna kujaribu kuelezea mambo labda kwa kutumia methali, hapana. Ni lugha ya moja kwa moja. Hutumia kauli fupi fupi. Kauli fupi unaweza kusema pia hutumia, ni sawa na kusema inatumia sentensi ambazo ni fupi. Huchanganya ndimi na kugeuza ndimi. Unaweza kusema kule kugeuza msibo. Kwa hivyo sema inachanganya ndimi, ina maana kunaweza kuchanganya Kiswahili na Kiingereza. Huwa na kukatizana kauli. Kwa sababu unazungumza, ni mazungumzo. Kwa hivyo tunazungumza. Unaweza kuwa unazungumza kisha na kukata katikati kabla hujakamilisha. Ndiyo kukatana kalima. Kabla hujakamilisha usemi wako naanza kuzungumza. Kwa hivyo huwa na kukatizana kauli. Huwa na uzungumzaji wa zamu. Nazungumza, unazungumza. Nauliza pia, unajibu. Yaani kuna uzungumzaji wa zamu. Maudhui hubadilika mara kwa mara. Kwa sababu ni mazungumzo, tunaweza kuwa tunazungumzia kuhusu elimu sasa. Kisha tukageuza, tukaanza kuzungumzia masuala ya habari au vituko vilivyo katika dunia sasa hivi. Kwa hivyo maudhui yake hubadilika mara kwa mara. Pia huwa haichukui mada maalum. Haina mada ambayo ni mahususi ambayo inazungumziwa. Kwa hivyo tunasema kuwa mada huweza kubadilika badilika. Huweza kubadilika badilika. Kisha kuna daktari na mgonjwa. Hii ni sajili hospitalini. Sajili hii hospitalini huwa na sifa zifuatazo. Kwanza, lugha huwa na usiri mwingi sana. Ukiangalia tayari maandishi ya daktari wakati ambapo anakutibu, akitoa maandishi ukijaribu kusoma, huwezi ukasoma kwa sababu ya ule usiri. Usiweze kujua kile, hata ukisoma ya mwenzako huwezi ukaelewa nini ameugua. Huwa ni lugha ya udadisi. Kuuliza uliza, ulianza kuumwa lini? Ulikula nini? Kutoka saa ngapi? Ukija hapa umekunywa tembe zozote za dawa? Kwa hivyo kuna lugha ya kudadisi, kudadisi, kudadisi. Kisha unasema kudadisi ni unajaribu kuuliza. Na pia kudadisi kuna kuuliza maswali. Kuna daktari kuuliza maswali na mgonjwa kujibu. Kwa hivyo kuna kuuliza maswali na majibu kama sifa ambayo imejisimamia yenyewe. Na utapeana mifano kama ile. Kwa hivyo daktari uuliza maswali na mgonjwa huweza kujibu. Huwa ni lugha ya unyenyekevu. Kwa hivyo nani ananyenyekea hapa? Ni mgonjwa. Kwa sababu lugha hii tunasema ni ya unyenyekevu kwa sababu uko mgonjwa. Unanyenyekea. Hata unaweza kusema ni lugha ya upole. Ukiwa mgonjwa huwezi ukakasirika, huwezi ukatoa maneno kwa ukali. Kwa hivyo ni lugha ya unyenyekevu. Pia hutumia msamiati maalum hospitalini. Msamiati maalum wa hospitalini, wakati tunazungumzia msamiati tuna maana kuwa ni jumla ya maneno ambayo unafahamu. Kwa hivyo katika muktadha huu ni maneno ambayo yanaweza kutumika hospitalini peke yake, ndio tunasema msamiati maalum hospitalini. Kwa mfano manchela, manchela inatumika hospitalini. X-ray. Pia kuna kutumia lugha kuwa rasmi. Lugha rasmi hutumiwa. Hutumia tauria na tasfida. Tauria au tasfida. Wakati tunazungumzia tauria au tasfida ni kitu kimoja. Yaani ni kuficha mambo yanayoleta suni. Kuficha mambo yanayoleta suni. Kisha lugha ya magonjwa hudhihirisha maumivu na unyonge.
Kwa hivyo lugha ya magonjwa au msamiati wa magonjwa pia hutumika pale, kama malaria, kipindupindu, saratani. Hutumia sentensi fupi za kueleweka kwa urahisi. Kwa hivyo lugha ile katika muktadha huu hospitalini, natumia sentensi ambazo ni fupi, au unaweza kusema kauli fupi ambazo ni za kueleweka kwa urahisi. Kumbuka kuwa unataka kumweleza yule ambaye wewe ni tabibu, unataka kumweleza mgonjwa kwa namna ambayo ni rahisi aweze kuelewa moja kwa moja na ana maumivu. Pia haina kukatiza kauli, usiandike hiyo. Uchukua mahojiano ya zamu na kupokezana. Kwa nini muandike? Kwa nini muandike? Kwa nini muandike? Muandike? Mwandamenena kwa nini? Kwa mfano, tabibu amekupa dawa na kuambia kuna kunywa tembe hizi, tembe moja mara tatu kwa siku. Unamuuliza na nikisahau. Kila mtu anauliza majibu, kuna kuhojiana na kujibu. Kisha pale kuna sajili ya hotelini au kawani. Na ndio tulianza nayo wakati tulikuwa tunaanza kidato cha pili. Lugha hii ya hotelini au sajili ya hotelini huwa na sifa zifuatazo. Uchukua lugha nyenyekevu. Lugha ya unyenyekevu hutumiwa kwa mfano tafadhali, nisaidie, naomba. Na hapa ni kwa yule mteja. Pia kauli huwa fupi na za kueleweka. Kauli huwa fupi na za kueleweka, kwa mfano unasema lete chai. Usemi tafadhali mhudumu niletee chai. Lete chai. Kauli huwa fupi na za kueleweka. Msamiati mwingi huwa ni sanifu. Msamiati mwingi huwa ni sanifu. Msamiati maalumu wa hotelini hutumika. Msamiati maalumu wa hotelini hutumika. Kwa mfano surwa, karanga, kichokonoo. Kwa hivyo ni jumla ya maneno ambayo yanatumika sehemu hii ya mkawani peke yake. Ujumbe hutolewa kwa njia ya mkato. Hii ni sawia na ile njia ya mkato, ni kauli huwa ni fupi. Kwa mfano nasoma ng'ombe nani, yani unauliza nani ameagiza nyama ya ng'ombe, badala ya kusema nani ameagiza nyama ya ng'ombe unasema ng'ombe nani.